kabisa alikuwa anajaribu kumshawishi Loveness azame katika penzi na yeye usiku mmoja, lakini Loveness alionekana kuwa hahitaji kabisa kwa sababu ni shemeji yake, ni mme wa Aziza. Lakini mme wa Aziza alimtisha Loveness kwamba usiponipa penzi lako nitakufukuza kwenye nyumba yangu usiku wa leo, lakini Loveness alijitahidi kukataa. Kana mme wa Aziza alikuwa ni king'ang'anizi sana sana tena sana tana. Lakini Loveness akiwa zake huko akatokea Kelvin na kuanza kumsalimia. Lakini Loveness hakuamua kukaa kimya, akaona bora amwambie Kelvin, huenda atamsaidia katika shida yake alionayo. Lakini Loveness akamwambia kwamba mme wa Aziza anamtaka kimapenzi na nisipofanya hivyo atanifukuza katika nyumba yake. Lakini Kelvin aliamua kuchukua hatua ifuatayo, akamwambia nitakuhamisha kwenye hiyo nyumba usiku wa leo leo. Lakini Kelvin akaamua kwenda kwa mke wa jamaa na kuanza kumweleza kwamba jinsi Loveness alivyomwambia. Lakini mke wa jamaa anaonekana alimwambia hilo swala sio ngeni kwangu kwa sababu namjua mme wangu alivyo. Kama unapenda movie zetu usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel yetu.